Asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu tuko na mwito tofauti tofauti. We have a different calling. That is my title. We have a different calling. Tuko na mwito tofauti tofauti. Kitabu ni Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza kuanzia pale. Wewe peke yako uko na mwito wako. Na ndio maana Mungu amekuruhusu leo uwe katika nyumba hii. Mungu amekuruhusu tuwe hapa. Nehemia sura ya kwanza kuanzia penyewe. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza. Tanzia mstari wa kwanza. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani gomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona. Hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikilia, nikaomboleza siku kadhaa kwa kadhaa. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayeomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli, watumishi wako. Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Tumetenda maovu mengi juu yako. Wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizoamuru Musa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Teka sikio lako kwa dakika chache tu. Nataka kupasha ujumbe kwako. Kwamba tumeitwa kwa mwito tofauti tofauti. We have a different calling. Ndio maana Mungu amempa mtumishi wake maono tofauti na vile unavyodhania. Na Mungu amempa njia na uelekezo kwa njia ya kitofauti. Hapa ni Nehemia, mtumishi wa Mungu ambaye alitekwa nyara na akapelekwa katika nchi ya utumwa. Alipopelekwa katika nchi ya utumwa, Biblia inasema siku moja ndugu zake wakamtembelea. Na walipomtembelea akataka kujua habari za wale waliobakia kule ambapo alitoka. Na maandiko yanasema kwamba Nehemia katika hali hiyo akapewa habari za kuhuzunishwa, akapewa habari za kuvunjwa moyo. Akaambiwa watu waliobakia katika ule uhamisho wako katika hali ya dhiki. Maisha yao yako kwenye shida. Hali zao hazipendezi. Mara ya pili akaambiwa kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akapewa habari za kukatishwa tamaa. Akasikia hali yake kana kwamba imefika mwisho. Naongea na mtu leo kwa sababu kuna mambo mengi umepitia, but remember you have a different calling. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia was given a horrible report. Akasikia mambo ambayo ni ya kuvunjwa moyo. Akasikia mambo ya kukatisha tamaa. Now Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme. He was just a mere maid katika nyumba ya mfalme. Alikuwa anatumikia mfalme. Maisha yake yalikuwa ni ya hali ya chini.
anaipata. Nehemia anapata kiu. Kulikuwepo na watu wengi kwenye Yerusalemu. Naamini kulikuwepo na wakubwa. Naamini kulikuwepo na watawala. Lakini Mungu anampatia Nehemia a different calling. Anampatia azimio ya kwamba ni lazima ukuta wa Yerusalemu ujengwe tena. Ni lazima malango tena yainuliwe. Ni lazima heshima ya Yerusalemu ikaweza kurudi mahali pake. Nehemia anapata mzigo. Ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba utapatwa na mzigo kwa ajili ya maisha ya jamii yenu, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya watoto wako. Utapatwa na mzigo, maana ni wewe peke yako ulio na huo mwito. Ni wewe peke yako Mungu amepeana hiyo siri ndani mwako. It cannot be given to anybody else unless you yourself. Hallelujah. Mungu anampatia Nehemia mzigo mzito. Anaanza kusikia uchungu ndani mwake. Nehemia akajaribu kulia. Hiyo kulia haikumsaidia. Nehemia akajaribu kuomboleza. Hakukumsaidia. Lakini Nehemia akachukua hatua. Mwambie chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua. Hapo ulipofika hapata kusaidia, maana umeia vya kutosha. Hapo penye umefika umehuzunika vya kutosha. Umetaka watu wakuhuzunikie, umetaka watu wakuhurumie, umetaka watu wakubebe, lakini haujawahi kuchukua hatua. But I thank God today you are here. You are going to take a step of faith. If Nehemia fought for Jerusalem, if Nehemia
akaomboleza, akachukua hatua ya kufunga na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, akamkumbusha Mungu agano lake. Mungu anakumbushwanga agano lake. Kuna mambo Mungu aliongea juu yako. Kuna mambo watumishi wa Mungu wamewahi tabiri juu yako, lakini hayajawahi fanya kazi. Kwa nini? Hujawahi chukua hatua. Hujawahi chukua hatua. Leo ukichukua hatua, leo ukichukua hatua, maisha yako yatabadilika. Leo ukichukua hatua, ndoa yako itabadilika. Leo ukichukua hatua, watoto wako watabadilika. Hautalia tena, hautaomboleza mwaka kwa mwaka, lakini utalea, utanyonyesha, utabeba, utainuliwa kikazi, utafanikiwa kijamii, utafanikiwa kimaisha. Maana yuko Mungu mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Nehemia akalia, akaomboleza, akafunga, akaomba. Baada ya hapo tunaingia chapter 2 kwa sababu ya wakati. Nehemia akiwa katika hali ya nyumba ya mfalme, Biblia inasema kuna kitu nataka nikuonyeshe kwa haraka. Biblia inasema kwamba Nehemia akiwa katika nyumba ya mfalme akaonekana mwenye huzuni, akaonekana mwenye kuomboleza. You know, at times you come in this house na mchungaji anakuangalia na kuona na huzuni, anashangaa ni nini kinafanyika. Maana katika nyumba ya baba kunatakana kuwa na amani, kunatakana kuwa na furaha, kunatakana kuwa na bubujiko, kunatakana kuja kufurahia na kutoa maushuhuda. But Mungu anatamani maisha yako yabadilike ikiwa utachukua hatua. Nehemia akiwa katika nyumba ya mfalme akamwangalia mfalme, mfalme naye akamwangalia, akamwona Nehemia yuko katika hali ya huzuni, akamwangalia Nehemia ako katika hali ya kuteseka. Akauliza Nehemia, what is wrong with you? Nehemia ako katika hali ya uchungu kwa ajili ya kuta za Yerusalemu. Nataka upatwe na uchungu kwa sababu ya ndugu zako, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya watoto wako. Hiki kitu ninakwambia it has worked for me. Kama uwezo ukachukua hatua, pengine umekuwa contented na mambo yenye unapitia, pengine umeridhika na hali yenye umekaa ndani, pengine umeridhika na hiyo kibarua na hiyo kopa tumepewa, pengine umetosheka na mahali penye uko. Watu wa Mungu hawapasi kutosheka. Watu wa Mungu ni wakusonga mbele. Watu wa Mungu ni wakwenda viwango kwa viwango. Watu wa Mungu ni wakupropel from one glory to another. Usitosheke na patupu, usitosheke na chakula cha nyumbani peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasema Nehemia akaenda kwa nyumba ya mfalme. When the king looked at Nehemia, akamuuliza ugonjwa, maana hapa kwangu hapastahili kuwa na ugonjwa. Nehemia akamwambia, hapana, mimi si mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akamwangalia, akanywesha mfalme, akaambia mfalme, nitakuwaje na furaha? Nitakuwaje na furaha wakati kuta za Yerusalemu zimebomolewa? Nitakuwaje na furaha wakati malango yameteketezwa? Nitakuwaje na furaha wakati watu wangu wanateseka, wako katika dhiki kuu? Sijui wewe unafurahia nini. Leo lazima moyo wako usinyike. Leo lazima moyo wako uchukue hatua. Umefurahia mambo ambayo hayawezi yakakupeleka mahali, but leo ukiingia, kuna kitu kitafanyika, utatoka nacho. Kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako. Nehemia akaenda mbele za mfalme, akamwambia mfalme, siwezi kuwa na furaha while my people are suffering. Mfalme asikiza vile alivyomwambia. This is the power of prayer. Bwana asifiwe. Because Nehemia had prayed and fasted, and he appeared before the king. Na mfalme alipomwona, tayari Mungu alikuwa amezungumza na moyo wa mfalme. Anafika kwa mfalme, anamwambia mfalme, nataka unipe ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Leo utaambia shetani give way. Give way. Maana ninaenda kurejesha ndugu zangu. Ninaenda kurejesha ndoa yangu. Ninaenda kurejesha watoto wangu. Ninaenda kurejesha kazi yangu. No matter where it is, ninaenda kuirejesha. As this word will be broken, whatever was holding you, whatever that has been hitting you, whatever that has been destroying your future, must be destroyed today. Rakotelo shakata ya bosa. Hallelujah. Mfalme
akamuuliza Nehemia nikufanyie nini? Na hicho ndio Mungu anauliza leo. Mungu akufanyie nini? Mungu akufanyie nini? Mungu akufanyie nini? Ni nini unataka Mungu akufanyie? Sijui umekuja Mungu akufanyie nini. I don't know. Mfalme akamuuliza nikufanyie nini? Nehemia akamwambia nataka unipe ruhusa na unipe na barua nipeleke kwa wale wakubwa ili ninapoenda na unipe na maaskari. Leo unaondoka na chochote unachotaka. Maana umepata kibali mbele za Mungu. Leo unaondoka na kila hitaji uliloomba siku zote. Maana kuna kitu Bwana ameachia. Mfalme akamwambia Nehemia kwamba nimekupatia kila unachohitaji. Nehemia akamkumbusha mfalme kwamba nilikuwa sijajenga. Maana ninahitaji muda, ninaongea na watu hapa ambao wajajenga, ambao wametamani miaka yote kujenga. Mitaka kumwaga umemwaga uko pale pale. Umeweka mawe yako pale pale. Umejaribu kila uwezayo uko pale pale. Ninaongea na wenye kutaka kununua shamba. Unataka pesa, unataka kununua, tatizo linatokea. Unajiuliza ni nini kinatendeka. Unatafuta pesa, unataka kununua kitu, magonjwa yanatokea. Unajiuliza ni nini? Leo nimekuja nikuambie, kuna maana ya kuja kwenye madhabahu. Madhabahu ni kitu cha thamani. Madhabahu yakiwa maishani mwako yanaleta utofauti. Maana Nehemia alipopata kibali mbele ya mfalme, maisha yake yalibadilika. Nehemia alienda, alipoenda anajua kuna watu wamekwambia nenda tu utarudi vile unarudi. Bwana asifiwe. Mwambie shetani not me. Not me. Hautarudi vile wewe unarudi. Hautarudi vile wewe unarudi. Unatokanga hapa unaenda unagongwa na magonjwa. It will not happen today. Unatoka hapa kazi na filizika. It will not happen today. I prophesy in the mighty name of Jesus. It will not happen today. Kama aishivyo Jehova, haitafanyika kwako tena. Kwa sababu umepata kibali. Umepata kibali mbele za Bwana. Dhabihu yako itanena. Maisha yako yatanena. Maombi yako yatanena. Unapounganika na madhabahu ya enzini, Bwana atanena kuhusu maisha yako. Bwana atabadilisha hali yako. Bwana atatengeneza njia yako, kwa kuwa ameandaa muda ulio mwafaka kwa ajili ya maisha yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Sijui jinsi gani umejiandaa. Sijui jinsi gani umejiandaa. Maana kuna kitu Mungu anataka kufanya juu ya maisha. Napomalizia, moyo wako lazima uwe tayari kupokea. Moyo wako lazima uwe uko tayari kupokea kutoka katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana lazima arejeshe kila ambacho ni chako. Na ni lazima shetani aachilie kile kilicho chako. Kilichobomolewa na adui kitajengwa leo. Kilichobomolewa na shetani kitajengwa leo. Mpe Bwana makofi mazuri. Mtumishi wa Mungu aje na kumalizia. Mpe Bwana makofi mazuri. Celebrate. Hallelujah. Sema haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Lazima unatoka na ushuhuda kwa jina la Yesu. Amen. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kila wakati unapoona chungu kimetokea, kumbuka kwamba vita vinafika mwisho. Amen. Haleluya. Amen. Wakati safari ya wana wa Israeli ilikuwa inafika mwisho, ishara ya kwanza mwisho kwamba vita vinakoma, Bwana alimwambia Musa, chukua vitu vyote ambavyo umeona na ukajiingize katika chungu kama historia na kumbukumbu kwa Israeli. Sema haleluya. Ya kwamba unapona chungu ni ishara ya kwamba mwisho wa vita umefika. Nishatashemeenda. Unapona chungu jua ya kwamba vita vimeisha. Angalia jirani kushoto na kulia, mwambie vita vimeisha. Ah, mwambie kama na yamini, mwambie vita vimeisha. Kama ni mwana, kama yule nimemwambia asikie, ambie mwingine. Ama yule kwa mwingine, mwambie ukiwa na chungu vita vimeisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Chambia kwa sauti ya kwangu vimeisha. Kama nimeona chungu. Amen. Kwa kuandikisha historia. Sema haleluya.
yote na kumiingiza hapa. Unapona hii. Yani imeisha. Yani imeisha. Yani imeisha. Yani imeisha. Sasa kwa sababu ya kilio cha Yerusalemu acha twende tutengeneze malango. Halo! Yerusalemu, kwa nini unapenda kurekebisha malango? Ni kwa sababu ya kufuta aibu ya Israeli. Na ndio sababu Bwana amekuleta leo. Ya kwamba aibu ya kweli ikaishe forever. Yerusalemu! Kuna watu ambao vita vyao vimeisha. Vita ambavyo wanapigana ni vita vya kwao. Vita vya koyao, vita vya familia, vita vya taifa. So, vita vya binafsi, unaweza omba vikaisha. Sema haleluya. Kama vita ni vya kwako, unakuja hapa naombewa, unawekewa mikono, unafanywa deliverance na vinaisha. Lakini kama ni vita vya familia, I tell you the truth, unaweza ombewa kila siku na nabii Jezebeli. Unaweza fanywa warfare, deliverance na nabii Jezebeli. Na ndio sababu Bwana ameleta hekima ya siri ya chungu. Nisaidie kumwambia mtu siri ya chungu. Siri ya chungu. Namwambia siri ya chungu. Siri ya chungu. Haleluya. Sema Laura, amen. Amen. Ambia mtu siri ya chungu. Siri ya chungu. Na Biblia inasema njooni kwangu wote mliolemewa na kushukuka na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Jifunzeni kutoka kwangu. Hello. Kwa hivyo Mungu anapokuita anapumzisha, akupatia nafasi ya kujifundisha. So yeye anapopumzisha mizigo, haitoshi kupumzika mizigo. Kuna kitu zaidi ya kupumzika. Sasa jirani, ambie jirani kuna kitu zaidi ya kupumzika. Mwambie kuna kitu zaidi ya kuja kwa Yesu. Sema haleluya. Amen. Anasema enyi mliolemewa na mizigo, njoo nitawapumzisha. Ili kuna kitu ambacho nataka niwasaidie kujua. Tuko nami katika Zaburi ya 71. Kuna kitu ambacho nataka ujue. Dakika moja, Baba nimshukuru sana. Asante kwa heshima. Praise the Lord. Amen. Maximum sema haleluya. Haleluya. Watumishi wa Bwana ambao wamehudumu na wote ambao tuko hapa, I salute you. You have been celebrated the men of God and women of God this year. God bless you. Praise the Lord. Kwa wote ambao wameshirikiana kumaliza mkutano huu, you are so great. May the Lord bless you for it. Zaburi 71 kuanzia mstari wa kwanza, sema nasema Zaburi 81, tusome kutoka mstari wa kwanza. Yes. Mwimbieni Mungu nguvu zetu. Nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo. Yes. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda. Yes. Pigeni panda mwandamo wa mwezi. Hallelujah. Wakati wa mbala mwezi sikukuu yetu. Anasema pigeni nini? Pigeni panda. Yes. Mwandamo wa mwezi. Wakati wa mbala mwezi. Yes. Sikukuu yetu. Na hii ndio sikukuu yetu. Anasema pigeni tarumbeta. Praise the Lord. Amen. Katika sikukuu pigeni tarumbeta. Mstari wa 4. Kwa maana ni sheria kwa Israeli. Asikatao shika mstari wa 4 na mstari wa 5. Anasema mstari wa 4. Kwa maana ni sheria kwa Israeli. Ni sheria kwa Israeli. Ni hukumu ya Mungu wa Yakobo. Ni hukumu, hii ndio sheria ya Israeli na hukumu ya Mungu. Hii ni sheria. Yaani whereby kama ni sheria katika kizazi baada ya kizazi, jambo hili lisiwahi kubadilishwa. Anasema this is the statute for Israel and the law of God unto Jacob. Anasema hii ni sheria. Na wote ambao wamezaliwa katika kizazi cha Yakobo, tunajua kwamba wote ni wana wa Mungu. Praise the Lord. So anapomwambia kwa familia ya Yakobo, anamwambia kwa Wakristo, anasema hii ndio sheria. Na kwamba kuna kitu ambacho natakiwa nifanye. Lakini kama utaelewa kitu ambacho naelezea, kuna mambo ambayo unaweza jua umeokoka, umekuja kanisani ndio, unaomba ndio, umejazwa roho ndio. Lakini anasema, ikiwa hautafahamu sheria hii, then there are certain things ambayo inaweza kuja kufanyika katika maisha. Lakini nashukuru Bwana kwa hiyo siri naijua leo. Angeje na nimejua leo. Mwambie kama na mwambie mwambie naijua leo. Sema Laura, haleluya to God. Praise the Lord. Anasema mwambie ni verse number 5. Mstari wa 5. Aliamuru iwe ushuhuda katika Yusufu. Alisema ikawa ushuhuda.
Alipoondoka juu ya nchi ya Misri, praise the Lord. Maneno yake nisiyemjua naliyasikia. Bwana sifiwe. Amen. Biblia inasema hivi kwamba hii sheria alimchagua Yusufu akamtumia kama mfano. Katika Biblia kuna watu na katika Biblia kuna mbingu. Yaani kuna watu kwa mfano Ibrahimu sio mtu, Ibrahimu ni mbingu. Anasema enyi mnaofuatia haki, angalia Ibrahimu baba yenu. Akasema angalia ni Sara mama yenu. Nilichomuita kwamba yeye sio mwanadamu. Ibrahimu sio mwanadamu. Ibrahimu ni mbingu ya watu wanaotaka kutembea katika imani. Praise the Lord. Basi yeye sio mwanadamu. Yeye ni mbingu ya imani. Kama wewe unataka kutembea katika imani, lazima uangalie jiwe unalotoka. Anasema mwamba uliochimbiwa, anasema nilimuita na nikambariki. Enyi mnaofuatia haki. Halo, sema lawe eme. Waka ikiwa sielewe Ibrahimu, mimi tangale Ibrahimu kama baba yetu. Na nimejua wote kwamba mtu anapoitwa baba ni chanzo, baba ni source, baba ni source. Ibrahimu anapoitwa baba wa imani is called the source of faith. So, unaposoma Biblia, tofautisha wanadamu na mbingu. Sema amen. Amen. That's why Elisha sio mwanadamu. Elisha ni mbingu ya watu wanaotaka kuomba. Angalia Elijah aliyekuwa na mahitaji kama yetu. But the man prayed and dreamed. He prayed again and dreamed. Elijah is not a human being, it's a process of prayer. Sema amen. Amen. So Joseph anapochaguliwa hapa, Yusufu hachaguliwi kama mwanadamu. Anachaguliwa kama mbingu ya siri sheria ya ukombozi ya marejesho na promotion in destiny. Somebody sema yuna. So kuna kitu ambacho anafanya katika maisha ya Yakobo ya Yusufu ambacho kila Kristo lazima ajue. Na several times kuna watu wameangalia hii service kwa mitandao waliowatch, alafu sasa kuna anauliza kwamba what is point breaking? Kama kitu ujui na maana, uchukue muda kujifundisha. Hello. Amen. Praise the Lord. Kwa sababu kuna watu ambao they choose what they don't understand. Kama mtu anakujulisha nyamaza fuka mapua, fukua macho. Hakuna kusaidia kuraisha. Praise the Lord. Hakuna kile ambacho salvation ilikuwa complete without the mystery of the pot. Yes. Na kama kuna pasa yote hii mbili ya chungu, inaonekana kwenda kufa. Hello. Praise the Lord. Sema haleluya. Kwa sababu unapoenda katika matakatifu, matakatifu kwa Mungu, katika kitu ambacho utapata in the Holy of Holies, it is called the box. Hebrews chapter number 9 na Rachos kapala. Kuna siku ambacho unasema na Biblia inasema ili fimbo ya Aaron iweze kuzaa maua, ili fimbo ya Aaron iweze kufanikiwa, alisema chukua fimbo ya Aaron yenye haina mizizi, yenye haina maji, na ukaingize katika chungu, na ile fimbo ikaanza kuchuma maua. Walipoingiza ile fimbo katika chungu, ile fimbo ikaanza kuzaa bila mizizi, bila mvua, bila udongo, ikaanza kuzaa. Halo, praise the Lord. Ambiete nani, hakuna maisha yanayoweza kufanikiwa bila kufahamu chungu. Ulizaje na mama kwa chungu gani? Anaambia kaimu angalia shimo lilotoka. Mwambie kwa chungu gani? Ulizaje na biashara yako iko katika chungu gani? Kwa sababu ni chungu ambacho kitu kimewekwa, hicho kinachoamua na kile kitu kinachofanikiwa. Halo! Praise the Lord. Na wewe uko katika chungu kizuri na moto. Aidha wapasua kibaya ili wakuingize katika chungu kizuri ama wapate kwa chungu cha uovu. Uliza jirani kwa chungu gani? Hello? Ili fimbo ya Aaron ichanue maua, walisema weka katika chungu. Weka katika chungu ili ichanue. Na ndio sababu kama tunataka ndoa yako, maisha yako yafanikiwe, lazima tukutafutie chungu. Ambia jirani tunakutafutia mafanikio. Tunapaswa ya kukuroga. Tunapata mafanikio. Ambia jirani ya kuzuia. Tunakwenda kwa chungu cha kuinuka. Lazima pawepo au akupepe wewe na kuweke katika chungu kizuri, na anapokuwa
lazima upasuke hiki. Mimi napasuka leo. Na wakati ninapopasuka kuna transfer. Ambe jirani kuna transfer. Mwambie kuna transfer. Kuna wewe kwa chungu ambacho watu wanapata kazi bila sufisha. Ambapo watu wanafanikiwa bila shida. Saba means perfect sacrifice.
maana pasipo kuwa na damu iliyokamilika hakuna kile ambacho ardhi itaweza kukusaidia. Sema haleluya. Akaingia akachukua fahali akayangusha yale madhabahu, akasema kuangusha madhabahu haitoshi, nenda chukua tena fahali mwingine ukayainua madhabahu. Alipoyainua madhabahu yakaitwa Shemoa Shalom. Kisha Mungu akamtokea akamwambia na kwenda kijana Gideoni akachukua jeshi akakusanya jeshi anaenda nalo mitaa, na Mungu akamwambia hawa watu ni wengi, maana vita tayari kishamalizika. Vita vya hatima vinaamuliwa madhabahuni. Nisaidie mtu, vita vya hatima vinaamuliwa madhabahuni. Ukikuwa sawa na madhabahu hautaki kupigana vita. Sasa nisema yeye ni Hey Shalom. Maana vita ni vya madhabahu. Na ndio sababu tunapokuja na chungu hiki, kwa nini kipo wazi? Katika ulimwengu wa kiroho, hiki chungu hakiko wazi, kimejawa damu. So kisha Mungu akamwambia Gideon, chagua watu wachache, akamwachagua wachache, akamwambia sasa ninataka uende karibu na kambi ya maadui. Tafadhali sikia hivi. Hapa hapa ameongeza. Alipoenda akasikia na mtu katika kambi ya maadui aliota ndoto. Alipoota ndoto, aliona wakila mkate katika kambi ya maadui. Ishara ya kula katika ndoto ni nini? Ishara ya kula katika ndoto ni ishara ya kwamba your love has been found inside the pot. Hello? Praise the Lord. Maana hakuna kile utabisho katika ndoto basi katika ulimwengu wa kiroho wa tekwili. Na kile aliposikia akasikia mtu anasema kuna mkate ulikuja katika kambi yetu, na watu walipokula wakasambaratika. Na kisha angekalimani akasema hiyo sio kitu, huo ni upanga wa kidogo. Maana chakula chakula ndio kivaa upanga. Alisema hapa wanatafsiri chakula kwamba chakula ni upanga. Chakula ni upanga. Uliza jirani wewe uko na nini? Wewe uko na nini? Hello. Anaweza kuwa na kula na watu atakasema juu, lakini tukao kwa meza tu, wewe unakula soda na unajua kufanya toka kwa nyama. Ah wewe. Come on. Hello. Somebody say hallelujah. Chakula. Halo. Somebody say amen. Kisha kitu aliposikia baada ya sema kwa watu 300 akaenda katengeneza jumu 300. Na akaanza kuwapatia kila mwanajeshi. Chukua chini, chukua chini. Maana hawa walikuwa wanaongoja wakati wa mavuno. Ndio wao kupata mshahara na kisaba roho ya mlezi yako pia naye inapenda pesa. Inakwenda mpaka upate pesa ndio inaitwa kwamba roho ya mshahara imeingia ndani. Unaanza kuwa shughuli shughuli. Ah, sasa hii anasema chukua chungu hiki. Akapatia jungu ya tatu. Na akasema mtakaposikia nilipiga tarumbeta, kila mmoja wenu atakipasua chungu. Na mtakapopasua chungu, mtakuja kusema upanga wa Bwana na upanga wa Gideon. Hello? Kwa hivyo walipoingia katika kambi ya maadui, hawakubeba bunduki, hawakubeba silaha yoyote, walibeba jungu na tarumbeta. Ambia jirani leo unahitaji mdomo wako na chungu. Kunyamazisha maadui zako. Mwambie unahitaji mdomo na chungu. Sema kwa shauri ya Yehova. Amen. Hey, Shalom. Amen. Ya kwamba chungu kilipopasuka, hiyo ndio vita yao iliisha kwa mema. Sema haleluya. Amen. That's why chakula unacholishwa every day is the sword of your enemy. And the only way you can deal with that, tafuta mahali ambapo kuna mtu mwenye ufahamu wa kudili the mystery of the pot. Angia jirani na shukuru nimefika. Nashukuru nimefika. So kwa ule msali sasa mwisho nimalizie pale. Mstari wa sita. Yes. Na nimelitenga bega lake na mzigo. Anasema nimelitenga bega lake na mzigo. Mikono yake ikaachana na kikapu. And his hands were delivered from the pot. Hello? Ya kwamba angalia Yusuf as a process of deliverance. Mizigo inaweza kuwa imeondoka mabegani mwako through prayer, fasting and casting out of demons. But until the pot is broken, bado mikono yako imefungwa chunguni. Hello? Na Yusuf kukataliwa na the brothers, alikuwa mtu wa maono, ameitwa na Mungu, lakini maisha yake amekataa.
anatupa shimoni, wanachukua nguo yake wanapaka damu, wanapeleka ndugu zake. Yusufu kwenda kukataliwa na kutingiziwa usharati, anashikwa karibu kuingia katika hatari. Baada ya sema katika ulimwengu wa kiroho, it was a deep contact to his threshold. Na nitaona mwanadamu first aliondoa mzigo. Yesu anasema njoni kwangu ni waongelee mzigo, mkajifunze. Sema hello. Hello. Kristo. Anasema anapoondoa mizigo katika mabega, anakupa nafasi ya kujifunza. Ujifundisha nini? Anasema nilitoa mizigo katika mabega na nikatoa mikono yake katika chini. Mimi ya kwamba wewe unapokuja katika Kristo, wakati umelemewa na kusumbuka na mizigo, anatoa ule mzigo na anakupatia the secret called the mystery of the boat. Hello. Sasa ni shauri la wale wema. Praise the Lord. Amen. Yeye alikuokoa akufundishe siri ya chungu. Na anasema hii itakuwa sheria. Hii ni kitu ambacho every believer must know. Si kitu ambacho unajua. Hello. Usitamani na mtu. Kuna mystery of the pot that you are delivered so that you will access. Maana chungu kimebeba kila baraka. Chungu kimebeba kila baraka. Na anasema yule ambaye atashinda atakula kutoka katika chungu cha mama, atakayeshinda atakula katika chungu. Na baada anasema hawezi kushiriki meza ya Bwana na meza ya mapepo at the same time. Hello. So mimi na kwamba unless somebody has shown up na deal with the pot, I tell you the truth, unaweza angaika makanisa yote dunia hii, but all you need is somebody with the revelation of the pot. Address the pot and let your life be lifted. But we thank God our Father in the house has a vision. This must be a spiritual man. I wish you a great God for the gift you have. Somebody say my amen. Kwa sababu ni kanuni na sheria ya majira, lazima ifanyike kila mwaka. Afadhali ukose vitu vingine. Don't miss this mystery. Hello. Don't miss this ministry. Maana ninajua kuna mizigo Bwana ameondoa. Kuna kiwango fulani kwa sababu ya kuokoka na kuwa kanisani. Kuna kiwango cha amani umepokea. Kuna kiwango cha mafanikio umepokea. Lakini kwamba umepokea, that is not the end. Kuna kitu ambacho Bwana alifanya ili akuunganishe na maximum gospel. Na kuunganisha katika majina kama haya. Na kulete katika chungu hiki. What a joy we are in the house. What a joy that time has come. Amen. What a joy that time has come. Amen. Somebody say my amen. Amen. Na kusudi ya mwaliko ili Mungu akusaidie ufahamu the mystery of the pot. Mabega yako haina shida, but your hands must be delivered from the pot. And from delivered Yusuf from the pot, Yusuf alikuwa promoted bila kuulizwa CV. Hello. Wakati alikuwa delivered, Yusuf akapatiwa promotion, akawa in command, second in command, without restriction. Wakati the pot imekunjika, there is no need ya kustakwa na vitu vingine. Kwa sababu gani? Wakati chungu cha wokovu kinavunjwa, unahamishiwa kwa chungu cha mafanikio. Unahamishiwa kwa chungu cha amani. Unahamishiwa kwa chungu cha fedha. Unahamishiwa kwa chungu cha upendo. Somebody shout out. Something in the house. Kuna watu wanahama. Nisaidie kuambia jirani usiache nyuma. Mwambie usiache nyuma. Mwambie usiache nyuma. Kuna kitu kinatokea leo. Kuna mambo yanafanyika leo. Baba ninahama leo. Sitabaki hapa tena. Baba ninahama leo. Sitabaki hapa tena. Baba ninahama leo. Ninahama kwa chungu cha uovu. Na chungu cha uchawi. Na chungu cha ushirikina. Chuva, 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 chuva
mchanga ninaye kukomboza maisha yangu ninaye kukomboza maisha yangu anayenijali anayenipigania haleluya Praise the Lord. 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 Pra